aje. Sasa unaniangalisha aje? Nakupiga kopi nani? Nipige. Sunipige. Ni nini ananishika, ananishika aje wewe boss? Twende bwana. Wewe kuja. Wacha kunishika, unanishika aje? Unanishika aje? Utanipiga kofi aje? Kama nani? Hakuna mtu. Nipige. Ngoja, ako ready kunipiga. Wacha nipige. Ngoja kwanza. Niachilie, anataka kunipiga. Relax, huwezi pigwa na mtu. Soka kwa barabara. Nitakuvaa hata mimi. Soka kwa barabara. Soka kwa barabara. Unaniambia nini wewe? Nitakuvaa hata mimi. Lazima hii kitu tushughulikiane hapa saa hizi. What are you telling me? Who is this guy? Ananiambia nipige aje kama nani? Boss. Ama unaona nimeshikilia simu kadhani ni mimi sijiwezi. No, this is so uncalled, sir. Pole, imeisha. Imeisha. Si hata ameambiwa awache. Imeisha. Endelea. Ni sawa, umekasirika pole. Pole. Acha isha. Ukasirishana kwa kazi ni kawaida, lakini acha isha. Tumeamua endelea kurekodi. Ni sawa. Thank you.